hakuna uwezekano wowote ule, hata wa watu wenye kila resource duniani, kila rasilimali, wa kupredict failure au success. Kampuni Serengeti tulifungua miezi at least ile 9 ya kwanza, hatukuwa na client hata mmoja. Nini ilikuwa inamaanisha kwamba burn rate ilikuwa kubwa bala. Yes. Yeah. Kwa sababu hauna client. Client wa kwanza alikuja akalipa 1.2 million. Na nakumbuka hiyo, na ni pesa ndogo kasi imesha burn maybe $20,000. Lakini unaithamini sana. Unaona kwamba huu ndio mlango wa kwanza, na kweli ilikuwa ni mlango wa kwanza. Walikuja wengine, wakaja wengine. Ujasiriamali, mimi changamoto halisi ninaweza kusema ni mbili tu. Ni uwezo wa kumudu hisia na akili yako.